بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أبو القاسم الأمين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واهتدى بسنته إلى يوم الدين وبعد. كويسي وتكوفو مفوندي وتكوفو وبابا كويسي وتكوفو وهمش وسادة watukufu wa mjua mgeni ujunifu hani mtukufu depite wa ibavu ya hatu mzewa hatu wanabila imbae kama ni zamani udepite wa zamani shahu lazima hedi aracha ya hairi mtukuze nana imbaba wa hedi utabilite Muhammad Hamza Abdul Wahab kwezi wa tukufu ojo mifuhanyu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwezi wa tukufu wa helida ho rabani umaya rilumi wanyu helida ho la chanje na hula chanje kao Najou sana heworo ya bishei rini zukuru ubona rurabo juan najou najou bawala ndemwa nawe shara ndoko shara paulu ndoko ngolozo kwezi hotu kufwani Riuro tukufu wa uru mao harumale daho Urabani umayi Ihono dahoni Hahaji wa jumefu Okaya uo Niyari zalia Ema koko Wawanisale dahoni Wanifanya malaho mane Iho Lola honi hemtukufu wa hatu Madi hali wa mdo homa Iho lola honi hemtukufu wa hatu Abdo akoliha Iho lola honi hemtukufu wa hatu Mahmud Mumin Iho lola honi hamswali wa sambauma Ihonoda honi Hamzi Ahmad Hamza Edaho hilo Nijia Eshekhu hatu Mnezi mungu ya jowucha ili yetoo katilo nounu Mungu tsungo haru mazembeho Muhammad Azhar bin Ahmad Amfahay Harizadia Harilelea Haripangia Idaho hilo Huwasili, ekati wasili Ashahu Muhammad al-Azhar Yabu Ngevazima Leo nuanari Hundo dahoni Andu zamari abdu akoli Hundo dahoni Handuza Muhammad bin Sharaf Hundo dahoni Handuza Muhudi na Haji Afrika ni biya ilo wa kutibuwa na wazimu. Udahoni unu,
Undoda honi handuza al-ustaz Muhammad Azhar. Sine baba wala shehu Muhammad Azhar bin Ahmed Al-Fahai. Shahu unabaha nabu al-ustaz Muhammad Azhar Muhammad bin Muhammad Azhar. Na jani uwe ya tibu mwenti na ya. Chene. Basi, ye uwa na mrika o, uteleo mrudo mrulelo, hotini, mwotundi wa Muhammadi wa Sayyid Abdul Wahhabi. Unoda honi handuza wa Dali, undo handuza Hassan Amusa, undo handuza Hamad Amrika o, undo... Anaha. Kwa tukufuwa pia, undo handuza Muhammad Abdul Somad. Aha. Ibada rafuma wabai, rafuma wa, o wachomba, e wadigola lai. Wadigola lai hoda wang. Toa ili de wana arusika jansiha uroba. Cheni hali na shikana yansiha na mwondenge maudhuri. Rilumiwa mbaba mtukufu. Haukari rumiwa Abdurrahman Mtsunga. Rimono mahachana, hachabanu, hakanzo baba wae ukiri, ustawi, ukensi mro, etsiodoka na taraduni yodoka uha, haja halilonea, umanemusho hatu, mtaza hatu, hafanyo zumezi mga mumbia, sawa nwana wa, wambeni, kabaja kaba hitila fata, mge kabisha subaya nzima, na mregea sabu mkazafa nyemili. Hudugwa ni Shabani Mshida na Seda Shabani na Nurdin wangu watosha wale dahula unachuru le dahula ulamba ninga wa selu mwada Seda sana nabu Muhammad Yusufa Kuhari nabu Mas Amjadi Muhammad Abdul Salihi Fundi Ali Wabani waona watoshe owa baba baka bajanzu walisa o wajomba gabo Muhammad Azhar agudu gabo Muhammad Wajan gabo Ustaz Muhammad Azhar bin Muhammad Azhar gabo Hassan Amsa gabo Ahmad Amrikao gabo Sayyidawa wa Asuman wa Asuman Aswali na wakifiwa wa lugha yabo ikasiba gachilwao nemo za nomo mtukufu Asuman Hussein waombe wa Amrikao rarumi wao Eri rumani ba. Eri rumano wa janji. Janji kao undo handu zebesi. Mjanji. Mwana anashe besi. Hamada Mwazimdwa mwana anyi. Mwana anashe Hamada Muhammadi wa Mwazimdwa. Hamada Mboreha mwana anyi. Mwana anashe Hamada Mboreha. Watidola wakatulo no unu ni Abdo Hadam na Sedi Mundidi na Yahya Abdallah mwezi muna mrehemu na Shabai Abdallah mwezi muna mrehemu wangopia uombe honi Shakolo nani kiri hambaba nukaya unudoda honi Hamze Adam izo kweli na karnododwa sana mlinde mriarizadia faida Leda hodi ni leda hodi ni sedi zaki. Nyesi mga chumre mnamlazi mbivoni insha Allah. Sama nyabano, hautibi zemi hadikao, ire mwa, na wabani Umaya, Ukaya, Tahir. Ilisti giovano. Izo nabapia zote zanziambaba hama. Kamu watawa kumilisti mwa wajua hambwa. Emiyadika udo ya rengwa. Ukaya, insha Allah ta'ala, usikuwelewa unu, garjao, rifanele jeleo, la tuahir. Yase tuahir bin Sheikh Muhammad Al-Azhar, Muhammad Azhar, minama ilan fahaya. Kutsini mazamu nizamba baahe, Abdurrahmani Mtsunga.
Basbada kiasi ona mshitana vemi ya uchu Garudunga weoro kwa inu Garjoka idola inu inu dola ya batu Jena mna kolone ngiri ya sababa Shabala yetson hoka yeki Shabala zanazokwe Shabala mwore nubani giona Saida Setuali Giona Musa Burhan Muhammad Hassani Faume Majlisa Othman Maulida Muhammad Ajaye Muhammad Amada Yusufa Muhammad Nuru Abdurazida Wanarusi Salimu Muhammad Nasir Hamid Ashraf Najim Yusuf Nasir Muhammad Shafim Malana Mali Oka Malana Woi Balati Lopama Oka Ya Ibn Tiwoyu Yaza Ya Yudolo Wole Mwana Abda Hussein Yagongiago Malana Ni Wakili Haina Mbriya Husuyana Abda Hussein Karna Mweza Bahata Malana huisori wele fungu hilo wele ulo nilo haina mbiza blose ni mwafunza juu abu malana funguro na mkirat ngabo Muhammad Charbini ngabo Ahmad Akarij ngabo Shafi Yusuf Abdallah ngabo Hassan Othman Sali Hassan Ali Batu Mal Ali Mrabili Batu ngabo Busri Ahmad Batu ngabo Rashid Ali Batu Mwini Rashid Homjini Batu Owajomba Watidelon Muhammad Abdel Hussein, Mzabdam Muhammad, Nur Ahmad Hassan, Adamu Matswali, Mshangama Yusuf, Ibrahim Ismail, Hassani Abdisilam, Muhammad Makadir, Musa Shafi, Aboya Rumoru Nanduz Abdel Hussein, Nafundi Sayyid Ahmad, Kao Garjo Kao Dewa, Nafundi Sayyid Ahmad Abdelinde, Wode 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 Maka Muyamdini, Abar Mawuru Goya Hobo Faibro Obi Shehi, Mojo Karadini, Manzishi, Manjezize, Alamu Mbe Sharif. Manchez. Apia. Manchez. Kwezi, Ibadi Arasomaze Oroba, Rahamba, Ihoraru, Mani Horaru Miwa, Ikabo Madina, Hususa Ndahulaha, Handuzabana Harusi, Ikakaba Sibarogo ya Behariho, Namle Rusu, Ito Wale Jelewa. Shahunu, Mamdo Shidardage, Daraki, Ya Oda Honi Hunu, Aina atakujo kwa ujana nami zeyo Nishenjo kwa kajanayi Marhaba Eka iwa zilinu wa uba Umuhatu kawasta wata Bismillah ar-Rahman ar-Rahim Abdurrahman Atosho Abdurrahman Atosho Sinali hamdu Mbabashi mbabafukula Sinali hamdu wa Sawani Famimu wana mwana mshu akolo Nekiki Hadesu please Kakizinu kwa hali ziliyo Nasibu kwa hali ziliyo. I'm going to go to the house. Kasar mwa ima chafi ya hei shukul ya Seda Sharaf Nizi mtu mkono na insha Allah Yusufa Swali Sula Isa Umar Sharif Abdulbar Mohamed Tahir Ziba Shizwe Niba Shamina Razifu Ziba Zedro Nikasiti Mujhe Safshar Alkawu Abu Bakar Yonzima Aja tika la unusu Shayu ya badiliwa Muhammad Kassim Muhammad Ali Hom Woi Sayyid Muhammad Sharif Muhammad Muzium Kubo Saadi Yusuf Al-Hamim Faisal Sayyid Mlehom Basi Mzum Hota Awasa Mzum Kubo Mzum Hota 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 Lahiri Miahe Mwana Ngeza Saudi Mikronine Zawiya Mili Wala Ulanga Ndeze Nzia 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 Wizem Wizem
G5. G8. Ayom on a yahé Moussa de G8. Sawa sawa. Loma gase la lina lige karuga. Almasini de l'être voilà la soudaou. Fotem siri temu. Almasini mouridi. Yoyam siri. Masida di sama. Almasini simba. Masarumaya. Simba. Loma simi. Masjid Amr Mboreha, utiro kale hobandi wa lazbaasha. Masjid Amr Mboreha. Masjid Ali Wasi. Domisi wa Wasi. Ala madrasa tahfidh al-Quran. Markaz al-Jazari. Madrasa al-Azhar. Al-Azhar. Madrasa al-Arkam. Azhar. Arkam. مدرسة الإحسان مدرسة ابن الزبير مدرسة الجديد مدرسة الجامعة باتو جمهورية باتو منير رشيد باتو سيغرا بوسيا مادا باتو علم ربيلي باتو حسن عدي باتو إبراهيم مادا باتو Jouma Jaye Batou, Docteur Mohamed Youssouf Batou, Rachad Ali Batou, Abdou Mohamed Batou, Aboudou Mohamed Batou, Madali Batou, Mtsolo Rabari Batou, Kosim Tromouja, Zido Ki, Al-Khatib Mohamed Youssouf, Zigara, Seyda Sharaf, Hassan Amalim, Raha, Abdou Haji Jubefoun, Mohamed, Al-Ustad Mohamed Taïgou, Ali Wabana, Fulani Wabana, Mbamzi Abantinane Zeydari Lazahouan, Ali Waïssa, Al-Hajj Isfajad, Ahmed Ajanf, Al-Hajj Mohamed Misharaf, Mohamed Jensali, Seyd Salim Sharif, Dada, Afrika Bosse, Abe, Dada, Mohamed Abdel Aziz, Boulava, Boulava, Mohamed Abdel Aziz, Boulava, Moutakazaji Abdel Hach, Moutakazaji Djouma, Jamfiku, Mbama Jaya, Madame Sihiri, Mohamed Chouamouchi, Léo Madani, Mohamed Rachid, Mohamed Kati, Mohamed Soyi, Mohamed Kurasa, Mohamed Rahoma, Yusuf Rachadi, Mohamed Ayuba, Chamité, Chamité, oui. Mohamed Imadi, De Fatiha, c'est le maman, c'est Lucas. D'abord, la risque Kaya, Tritimizi, le Géléo, Ababaha, Garlindao, Jeramiwa. Imagine a wana rusiga toka nini yangu toka endelea hold now imagine si ya mfumoti ababa hizo ni tatu sisi ezabaki na chaniko katoto kuna juma ya jea ya sorry kwezi Dr. Abdul Hakim marhaba meji ya jitani warifa nili ayo nanzuwa vura tarjero onrabaha Dari syukuriau, utiwa zukaya, balar la juga untuk air isolansir. Untuklah yang rugen rezeki juga kau langsir ya. Kuna wa yang fumun hata. Kali kau mesti leo, syah ibu kata ida. Assalam. Assalam sa. Sahunu jone. Sahi so. Abel syi leo syah ibu kata ida. Aya. Ewo kutiran hotel. Asal. Kau sih waktu kufam juan beni. Kau sih waktu kufam.
I'm sure you're not sure. I'm not sure. Oh, to perform the men of the request. Many of the children of the Shilani. Gasinam the Zah to Kao. See where she's in a machine. Then they had already have a Na Abiche. Abiche. I shall mum Junu. How say dia? Okaya ngamivano enishukunacho nambeni sinamba mitsini mayirumbeni sikiamiezi kwe tsambazara mayazo cheni mayuni kaugula yotso nambeni ne kamade kuwanangaliawo wambeni nuhambeni vatsinobala mayuropo shoni chenja parosoza mwana rakatsibala mayurohula akapotsoka mwana kuwanangaliweza dazi ehonge Abije akawelelea homshombeni lechelewo la homshombeni hobo atsima wao yalizibwe mengo miranda Bismillah rahman rahim Zera lisimu miranda rizo emwanaye mhu alimshine emwanzani wae mrumba bamhu mzemu adam daho Wahonrana wahitini azo uharumaze bahasha marhaba marhaba ngojondo bomba haina jambizima ngilona realiziwi ha zili zili alabla maasha emichileyo mine emichileyo mine haina mjimzima nguona realiziwi kume na zine kume na zine kabaka zijimlisiwa zikume na naka kado san ata kado ne kabo yosha tabushe mabasa jouja ikaka jaja awomba babi zouja mouja bismillah rahman rahim na maja fikare ya handani zikume na zine maja fikare ya bibi zikume na zine zo zikume kumile na zinani na makabiruwa ya mtu awari rekeshesa de maja fikare ya raru zikume na zine Kanitsiar manje sabushila shahe. Ziu no Miranda Ruzila. Zini ziu ikume za futulbei, za ile ya virase bakari. Yo mwana ni afati haya atoroi ho otasi, au kaleja vilinu, nzese bakari hata abiji. Ho jamvini, we unramainu, o mlisa abiji. Yo ngele chede ula hao ya ziu kume. Yo Miranda Ruma gofari. Hai. Senegal. In ele chede ula Aya, dona Zuma Seniga. The Hirimu Yambada. The Zuma Zaba requests what to Kufu. The Munga Hora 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 Navan, Nazimari Timizi, the Mirogoya Abiche, Ababa Hazini, Fansiwa Sena, Ujosini Fansiwa, Karnokaroda Zabiche, Mahaba Yafana Umjunu. Nesheo ya tukuzawa mjambeni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba wa ilahi ilmimbabawu kwa yukum. Baba wa ilahi ilmimbabawu. Bada zekule zika utolo.
Bata fule ya kamkobani anamabalu kuziji kadawi ya venoro. Fule wa mbusuni kumjini batu. Kumjini batu. Na mbalu kwa lani ziwizine. Fule wa minu mine. Fule wa minu mine nentohone. Tijomu. Zona ziwizine. Ambeza sakini. Wakati na unu wonga dola tohone chaniko la hendo la inu. Na nsungu unu gana manabasa inu. Breno hakuru amani na mine oya hae na tohone chaniko. Yeti jamu dramani. Jawa.